wakaanza kusema yule mwataji ndiye yule, tumuue, tummalize, na tukamwambia baba yetu kwamba huyu aliliwa na wanyama wa mwituni. Lakini ndugu yake mmoja Rubeni akasema hapana, tusimuue, wacha tumurushe kwenye kisima kile na tumuache huko, lakini tusimwage damu yake kwa sababu hatutaki kujinajisi na damu yake. Lakini ndani ya moyo wake alitazamia kumwokoa ili watakapoondoka amuondoe kwenye shimo lile. Yawezekana kuna shimo umechimbiwa, labda umechimbiwa kaburi na ukahesabiwa masiku, kaambiwa leo hii itakapofika mwezi wa saba hautakuwepo. Labda hata umehesabiwa siku za kuishi na daktari, nakwambia umebakisha miezi miwili ama miezi sita ya kuishi. Lakini kuna Mungu wa mbinguni, Mungu anayeokoa, Mungu anayetuponya. Bwana Yesu asifiwe. So Yusufu akawa amepangiwa maovu na ndugu zake. Nakumbuka hawa ni ndugu zake wa damu na nyama. Ndio, hata kama mama yake hakuwa mama wa hawa wengine, lakini baba yao ni mmoja, ndugu zake wa damu. Jinsi tulivyo hapa, ndugu wa damu katika Yesu. Labda nitasema taarifa fupi tu kunihusu mimi mwenyewe. Muda si mrefu sana, ndugu zangu walinikataa. Wakasema wewe huna sehemu katika urithi wetu. Step brothers, ndugu wa kambo, walinikataa, wakasema wewe huna sehemu katika urithi wetu. Na anayeniambia hivyo ni yule nimemjengea nyumba bila yeye kugharimu chochote. Hata nikamlipa mshahara kuhusika katika kujenga nyumba hii. Na anasema wewe huna sehemu katika urithi wetu. Iliumizwa moyo wangu. Lakini Bwana alizungumza nami. Akaniambia samehe na uachilie. Nilichukua muda kidogo. Mke wangu, jambo hilo lilimsumbua sana. Maana nilipokuwa naona simu imetoka nyumbani, sikuwa nataka kuipokea na sikutaka kusikia chochote kuwahusu. Lakini mke wangu akaniambia hawa ni ndugu zako. Hata kama walikukana, ni ndugu zako, yafaa wasamehe. Alihusika katika kunionyesha njia ya msamaha. Na siku moja nilichukua simu yangu nikapiga. Nikamwambia dada yangu, hata wewe ulihusika katika mambo haya, nimekusamehe. Nawaambia ndugu zangu ambao hawako karibu nawe, nimewasamehe wote. Kwa sababu jambo hilo ndilo Mungu anavyotaka. Na kwa nini ninasema hivi? Nilirudi katika kitabu cha Mathayo 6:14 hadi 15. Inasema nini? Mkiwasamehe watu makosa yao. Hebu nitolee Kiswahili tafadhali. Matthew 6:14-15. Mathayo 6:14 hadi 15.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mstari huo ni wa nguvu sana, na tunakumbushwa kila mara katika sala za Bwana. Ukirudi hapo nyuma kwenye sala alilowafundisha wanafunzi wake, kuna sehemu inayosema tusamehe jinsi tunavyowasamehe. Je, kuna mtu umebeba katika moyo wako? Je, kuna mtu unahitaji kusamehe? Samehe jinsi utakavyosamehewa.